Action. Oya mzee, ni huku leo. After last time show watu kuomba socks, wasao kambambika sana. But unaniuliza, how can you borrow tissue? Lakini mzee wazee. I got you. Mwana mwombaji anaomba tena. Let's go get it. Ndio maana sasa hivi hizi socks ni mbaya sana. Tota change nyingine. Hatuwezi pa socks za bond tu hapo na kuvaa pa kuweka. Nimenotice hivi. Tenzo zote unahara, usiwe tumia gazeti kwa choo. Gazeti ujiko na ink. Na ink na unused hazinanishaji vizuri. Zipo na ink wa dangerous sana mtu wangu. Lakini hata mimi nakwambia unachiki wewe. Wewe na Angel Gabriel, difference tu ni mabawa. Wewe una kugana roho safi, mimi nakwambia. Asante. Lakini nasikia juzi man nimeshia basement kubonya hivi. Eh, manze kameniharibikia mati dubu na guruguru. Nasiende choo. Unajua last time nilifanya shopping alafu nikasa a very essential service ya kupeleka mtu choo. Unajua tu inakupatia maana sana kwa maisha mtu wangu. Sika uende choo kwanza utakata mtu bwana. Wagon. Mimi nakwambia wewe Dante, wewe utapelekwa mbinguni na VIP escort. Utakuja na Abraham mwenyewe. Wacha na Lincoln. Cheki siwani alafu kama mtu mgeni. Sasa Dante, lakini Wagon, tumetoka. Sisi tuko. Acha niishie. G Radio.